land, the National Lands Commission Chairman Dr. Mohamed Sozuri has cautioned members of the public to be wary of increasing number of land buying companies that are fleecing innocent land buyers. Sozuri says his commission is working with the Ministry of Lands on a formula to close down some of these companies. He observed that some land companies have been in existence for more than half a decade, but their lands have never been subdivided to members. He was speaking to journalists in Embu. Na kuna kampuni nyingine land buying companies ambazo wale madirector hujigeuza wakawa wenyewe wakauza shamba bila ya wanachama kujua. Hiyo tumeikuta Ndabibi, tumeikuta kule Maela, Naivasha, tumekuta hivyo. Alafu wananchi wanashangaa tu, wanaambiwa hii shamba iko na mwenyewe. Na sisi ni wenyewe anambia nao, lakini iliuzwa. Mkutano gani? Wameforge makaratasi ya mkutano, wengine hata walikufa, imeuzwa. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo inaleta shida sana, na tungeomba wale watu ambao wako kwa land bank company watekeleze wajibu wao, sababu ukiwapatia wananchi shamba yao, wewe tatizo limeondoka. Kila akienda kutaka title analetewa magharama mapya mengine. Na wengi katika land buying companies wameandika ule mkataba kwamba ukilipa shareholding ni pamoja na title deed.